Tarehe 30 mwezi Juni, mwezi huu, miradi yote ya maendeleo ambayo ilikuwa inatekelezwa katika halmashauri yetu iwe imekamilika ifikapo Juni 30. Na maana tunapofunga mwaka wa fedha, miradi yote ambayo ilikuwa inatekelezwa katika kipindi cha mwaka wa fedha huu unaoisha na ule uliopita, ikifika Juni 30, tunataka tuje tuone kwanza na listi ya miradi ambayo inaendelea kutekelezwa na ambayo haijakamilika na kwa nini haijakamilika, ili tuweze kuhakikisha kwamba tunasimamia na ifikapo Juni 30 miradi yoyote iwe imekamilika kabla hatujafunga mwaka wa fedha. Mkurugenzi pamoja na timu yako yote ya wataalamu. La pili, maagizo ya Waziri Mkuu DMO kuhakikisha kwamba fedha zote ambazo zinakuja kwa ajili ya huduma za madawa katika vituo vyetu vya afya na zahanati zetu tulizokuwa nazo mnazisimamia vizuri, ili kuwa na msawazo mzuri wa zile dawa. Mhakikishe mnaziba mianya ile yote, dawa zetu zikaenda kwenye mafamasi ya kawaida, ukienda unakutana na dawa zinawekwa huko uvunguni. Ukienda kwa namna ambavyo dawa zinauzwa kutoka kwenye vituo vyetu, ukienda kwenye vituo vyetu dawa tunaambiwa hamna, lakini ukienda kwenye pharmacy dawa zetu hizo za serikali unazikuta kwenye pharmacy. Kwa hiyo hakikisheni kwamba swala hilo mnalisimamia vizuri. Hilo la kwako DMO. La tatu, kwenye halmashauri yetu ukitembea huku ukipita barabarani unakuta kuna wananchi wetu wana utaratibu mzuri wa kuvuna maji, wametengeneza visima. Kwa hiyo wanavuna maji yale ya visima, na visima vingi viko wazi. Tunapata taarifa za ajali nyingi, watoto kutumbukia, na hata wakati mwingine watu wazima wanatumbukia. Sasa ni agizo ambalo limetoka kwa halmashauri zote, tumeshawaeleza wenzenu kwenye kikao cha usalama leo, lakini hili ni agizo linakuja kwenu pia, kwa sababu mnahusika kwenye maeneo yenu mengi. Tunaona visima hivyo vipo na viko wazi. Hakikisheni kupitia watendaji wenu wa kata wahakikishe kwamba visima vile vyote vinafunikwa, visima vyote vinafunikwa, na taarifa yake tuipate haraka iwezekanavyo. Kwa hiyo waende wakasimamia ile zoezi ili kuhakikisha visima pamoja na mashimo ya maji taka yote, kuna mashimo ya maji taka pia mengine yako wazi, ili kuweza kuepuka hizo ajali nyingine ambazo tunazishuhudia mara kwa mara. Na wakati mwingine mtu anaweza bado hana uwezo wa kufunika na nani zile, basi atengeneza kuna hata ile miti, naona wanaweka miti kuzungusha ile eneo lile, ili kuhakikisha kwamba maeneo yale yanakuwa salama. Mwisho, tunaelekea kwenye sikukuu. Tuna sikukuu inakuja ya Eid, na Mwenyezi Mungu akitujalia tukafika salama, inaweza ikawa Jumamosi. Kwa hiyo tuimarishe usalama katika maeneo yetu, na hii ni jukumu letu sisi kama kamati ya usalama, lakini usalama ni wa kila mmoja. Watoto wengi wamerudi mashuleni, wanafunga shule, wengine Ijumaa, wengine wamekwisha rudi. Tuhakikishe kwenye maeneo yale ambazo kumbi za starehe, huku hamna bahari, huku bahari iko kule huko mjini, na hii tahadhari ilikuwa kule mjini, kwa sababu watu wengi wanakwenda, wengine wanatoka huko, wengi wanakuja mpaka kule, wanakuja kuenjoy upepo wa bahari kule mjini. Kwa hiyo tuhakikishe usalama wa watoto wetu na tulinde watoto wetu. Watoto wetu warudi salama, wasirudi shuleni na mimba. Hilo swala kubwa tuweze kueleza na wazazi huko katika maeneo yetu. Na utaratibu mwingine mzuri hata kwenye shule zetu, watoto wanapofunga mnawapima mimba, wakirudi shuleni watujua wamepata shule au wamepata nyumbani, kupitia afisa wako wa elimu wote uweze kuwaeleza shule kabla